ya kutoridhishwa na operesheni inayoendeshwa na wanajeshi eneo hilo kukabiliana na utovu wa usalama eneo hilo. Viongozi hao wananyoshea kidole cha lawama waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki, wakidai kuwa vifo vya watu watatu wiki jana vilisababishwa na vilipuzi vya wanajeshi wa KDF. Kwa mwongee hapa saa zile ni kwamba ni ile tu injustices kidogo ndio tulikuwa tunajaribu kuongelea, kwamba kama ni kupeana NPR ipeone kwa community zote, kama ni kuwatoa NPR itolewe kwa hizo community zote. Kitu ambacho kinatuhuzunisha sasa hivi ni kama wakati uko tuko na watoto yako nyumbani, unapea mtoto mwingine fimbo ili afike wengine. Hiyo ni mfano ya kupeana kepia kwa watu wengine, kama sisi sio wana Kenya. Na leo hii tumesema ya kwamba tumekuja kwa heshima, ni kama sisi tulitaka kusrai kukuja hata katika hii mkutano, lakini tulishimu walemavu kwa maana hawajui chochote ambayo inaendelea katika hii. Na sisi kama siku ya leo nataka kusema ya kwamba hatungekutaka tuongezee walemavu wengine. Tuko na walemavu wa kutosha ambao pia tunataka waishi katika mazingira ambayo inatakikana. Piga filimbi. Namna tukisonga mbele mtazamaji, maafa